You're right kabisa mtazamaji wa Mashariki. Right now ni ule mde mbao ukiona nimekaa chini unafahamu kwamba it's about to get down. Tunafahamu tunapata kumfahamu msanii ambaye alikuwa one and ambaye anatupa vibao zake back to back au vipi? So I go by the name Ken Real BC upo DJ Tesco on the one and two upo Kalondo underscore msimi kwa ajili ya story kibao za burudani. Na right now tupo na GB Africa inakuaje mzee? Shwari. Good. Unasema ni killer. Unasema ni killer. Fire. Fire. Mariana. Mariana. Milele. Milele. Hizo ni tetu za ngoma zako zote. So mzee, mimi na tabu sana kutoka hii ni tabu ambayo imeletwa na mashabiki wako. Wanauliza mbona GB Africa ukachukua muda mrefu sana, umechukua mwaka takriban mwaka mmoja kuachia kitu. Kuachia kitu. Yeah. Me at the end of the day mimi nasema ngami release music sasa ile niko ready. Mm. Sasa ile niko na kitu poa pia kutoa. Unajua sasa siwezi rush tu hadi kwa sababu sasa kuna ngoma. And then pia mafan wenyewe kidogo saa zingine wanatuangusha bana. Yeah. Yeah, so mimi mziki sahii manze mimi sina pressure nayo. Yeah. Lakini ikitoka ile itatoka. Yeah. Utajua ni fire. Itakuwa killer. Yeah. Itaua ndugu yangu. Kabisa. Yeah, kabisa. So lingine ambalo niko nalo pia ningependa kufahamu, I'm so curious about it. Ni kwamba ukiangalia wasanii wengi sana kwenye mitandao ya kijamii utapata wanawafollow sana watu wachache. Lakini kwako kwenye Instagram kwako inakuwa tofauti sana. Wao una followers zaidi ya 2000 lakini una follow pia zaidi ya watu 1000. Kwa nini una follow nusu ya followers wako? Ni kitu gani kinakufanya unabidi unakuwa tofauti hivyo? Me at the end of the day mimi nasemanga Instagram ni place yenye naonanga wase kuna lot of fakeness kidogo. So mimi kama nakulike kama fan, mimi nitakufollow tu yani na chiki tu vile una post vitu zako pale. Yeah. So mimi yani inakuanga mse easy yani sinanga hiyo ati yo mimi ndio nafani kufollow, wewe ndio unafuni follow. Yeah. Mimi ni vibe at the end of the day. Ki yeah. Come through pale IG kama iwezi pia iwezi. Yeah. So ni hivyo tu, ni simple ama simple guys, sina mambo mengi yani. Kabisa. Tukizungumzia uandishi mzuri na video nzuri na kupa hongera na nakupa kongole, sio? Lakini mara ya mwisho tukizungumza na wewe ukiwa hapa ulikuwa unanidokezea kwamba ilikuwa nadhani ni codes Valentine codes ndio ulikuwa unaachia. Na ukao unaniambia kwamba kwenye Valentine codes wewe ndio ulihusika kwenye kudirect ngoma yako. Sasa hivi kwa ngoma mpya ambayo unaitoa pia nitakufahamu. Ni wewe mwenyewe ulihusika kudirect na pia kwenye killer. Wewe ulihusika kudirect na kwenye kuedit. Kwa ngoma zangu zote lazima hata wewe mwenyewe manze chini ya maji ni vile watu wajui. Huyu jamaa ananipeanga ma lights za zingine na ma equipment kiasi. So mimi kwa ngoma zangu zote niko involved. Siwezi kudanganya ati ni director 100%. Hapo nitakuwa nimekuenjoy. Kama ukiangalia kwa killer nilichagua location, shots zingine ni mimi niliambia chukueni shot. Mariana the same way, fire the same way. Yeah. Yenye tunaenda ku drop leo ngoma hatari, ngoma moto, shots zingine ni mimi niliwaambia nataka mchukue hii shot. Hata unaweza nikutaka niweza kuonyesha hii ni mimi niliwaambia fanyeni hivyo because at the end of the day mimi nakuja gundua kama msanii lazima u put in something into your work because at the end hata ukilipa mtu yeye akuje hapo atikukusaidia sana. Yeah. Unaona yeye anakamku kupata do. So weka msanii usipo chip in kidogo unapata project zako zinala mpaka kwa editing. Yeah. Editing inakuanga involved tena sana. Naambianga manzee kata hii, toa hii, hii staki hii ndio itakuwa. Kama intro ya ngoma tunaenda kutoa sasa intro ni mimi nilisema weka intro hiyo shot tumechukua. Napata. Na mimi inanipa uoga kidogo kama shabiki ambaye anakukubali kwenye muziki. Sababu baadaye mwisho wa siku unafahamu kundi la BMF alikuwepo Samidi ambaye alikuwa ni msanii mzuri sana lakini baadaye mwisho siku tunakuja kumuona kama 2D pictures ambaye sasa hivi pia ni director. Tutarajie siku za usoni utakuja kuwa kama director ama utabaki tu kwenye usanii lakini kwenye usika kwenye kazi zako. Mimi most probably mimi na niko na interest sana na film. Si hata ku direct at music. Naam. Sana sana mavipindi na yani naisomea chini ya maji. Naam. Na so kwenye maisha baadaye tutarajie. Baadaye lakini music mimi itajaiacha. Mimi mpaka ile siku nitafika chuani 70 mpaka ile siku nita breathe my last breath bado ndakuwa nikitoa ngoma. Na unaona ngoma zangu hata ikika muda fulani ikikuja bado inakuja na ile uzito na si wasanii wengi wanaweza fanya hivyo. Kabisa. Nitakupeleka Dina na Bili ikiletwa nitafuliza. Mstari unakumbukia kwenye ngoma gani? Hiyo ni kwa kila manze. Kwa kila. Unajua beat ilikuwa imedrop mzito sana pale na Haji made it. Yeah. Ilikuwa inataka ma punchlines. Unajua unasikiza ngoma, ziko same zote. Yeah. Kuna ile inataka utake it easy. Yeah. Alafu unajua mimi ni msama punchline. So saa zingine but unabidi uzipime, usiweke kila mahali pia ina bow. Yeah. Una get but ile manze
ni dem fulani ilifa ilikuwa tu hivyo si ati nini yeah. Alini chocha chocha hapo ati oh siwezi afford sijui nini kamwambia manze hata yeah. Cast afford you next cast afford tafuliza kabisa so right yeah. Now tuko hapa kwa ajili ya ngoma yako mpya Felicia na mimi nitakufahamu hii ni jina la dem sio na kuna nyimbo yako pia inaitwa Mariana Felicia na Mariana walikufanyia nini jibimba kaya inabidi mpaka kwenye tatu za nyimbo inabidi ukuepo kwanza kuna hey jameni Weka wazi, Felicia tu, lakini Felicia is a positive story, unaona, sio story mbaya. Mariana ndio ilikuwa inaumiza kidogo, lakini Felicia ni ngoma yani. Yeah. Unajua kwa machali kuna kongana ule demu mwanze you come through tu mbaya. Yeah. Kwa hata wewe unajua ndugu yangu, unajua, tieska hata yeye. Kuna ule demu tu, kwa wale wote ambao umekuwa nao, kuna ule demu ali come through sana vi major yani. Yeah. Ni based on a true story. Yeah. So kama unataka kuelewa more about Felicia, yeah. Manze tukutane pale IG yeah. Ukisikia kitu huko ndani imekukwaza uniulizie IG lakini Felicia ni real life story dem alinibamba yeah. Ni kama ah hata kama tuliwachana acha nimuandikie kingoma manze yeah, yeah. Ina maanisha mliachana kimapenzi lakini kisia kwenye akili bado sasa hapo ndio shida ilikuwa haikuwa kimapenzi unajua hii Nairobi na hii unajua hii my entanglement ya Nairobi hii ndio hizo sasa hizo Felicia popote ulipo na mimi namsikia jibina ameiweka sawa anaangalia so right anaangalia nice big up to you Felicia hii inamaanisha ilimtouch sana brother hapa mpaka kamua kwamba ni bora pia tuke kwenye imbo sio so right now kabla uondoke kabla launch kibao mimi na maswali yangu naita kali za wana na kwenye kali za wana nitakuuliza maswali kama mawili tu Na la kwanza mimi napenda sana unaweka una kipara. Sasa ningependa kufahamu mimi nina kinyozi namfahamu ananyoa kipara kimoja na dakika 5. Vipara 5 unanyoa na dakika ngapi? Ati kipara kimoja? Kinanyolewa na dakika 5. Vipara 5 vitanyolewa na dakika ngapi? 25. Ndugu yangu kipara kinyolewi tarehe mbele ndio hivyo. Ai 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 wewe mshizi. Nipo kwenye mashindano ya mbio. Nikamshinda nambari 2. Na kwa nambari ngapi? Uko kwenye mashindano ya mbio? Naam, nikamshinda nambari 2. Na kwa nambari ngapi? Eh, hey, jamani mpaka hii ya kwanza imefanya nini nifikirie sana. Uko kwenye mashindano? Naam, nikamshinda nambari 2. Na kwa nambari ngapi? Nataka kusema nambari 1 lakini naona kama ni trap manzi. It's a trap. Sema tu ambayo unaamini kwamba ndio hiyo. Sasa ni mboga sana. Na nambari 1 basi. Unakuwa nambari 1. Ukimshinda nambari 2 unakuwa nambari 2, hujamshinda nambari 1. Safi GB wape tu muonjo ngoma mpya Tesco uko tayari? No, safi Tesco uko tayari pale wape tu muonjo waamini kwamba si auto tune nini alafu Tesco atakuwa na iachia rasmi. Haya sawa. Yeah. Kamera nambari 3. Okay. Na nambari 3 hii hapa. Sawa yeah. fresh. Unaweza ukaimba tu akapela. Yeah. Akapela tu. Felicia, you're so sweet, so delicious. Ooh, Felicia, you're so sweet, so delicious. Napiga round mtaani, nikacheki kitu tu kwa mbale, nageuza uba. Oh, she's a beauty, beauty. After mtu wa movie, ogopa msewa uba. Tutapita na demu yako. Nilimchocha, she looks familiar. Alijua hiyo ni vako. She looks so innocent. Lakini vitu wali do. She got me addicted. What do I do? Kali sana. Mbanyo. Ngoma kali sana, director mehusika pia yeye kabisa GB Africa, ngoma iko YouTube pale kwenye account ya GB Africa. Leo imetoka leo. Ngoma sana ngapi hiyo? Saa 11 jioni na tuje tu support pale. Tufanye kila kitu au vipi? Na tuhakikishe kwamba tunamsupport kwenye kuachia comment, kwenye kushare na acha ngoma ifikie watu, ngoma nzuri ifikie watu wengi. One love, one Kenya, one people. Teska take it over, do what you do best. Bad man. Killer.